Hello guys, welcome to my channel. Kama hii ni mara yako ya kwanza, karibu kwenye channel yangu. Leo tunaenda kujifunza mapishi ya cookies au biskuti, ambayo tutakuwa na mahitaji yetu matatu, ambayo ni sukari, prestige na ngano. Andaa bakuli lako ambayo utaweka prestige ambayo ni laini, ambayo sio ngumu, imelainika kidogo, ambayo iko Robo, utaisaga kidogo kwa kulainisha. Baada hapo utachukua sukari, utaweka. Sukari ilikuwa kipimo cha nusu kikombe kwenye measuring cups, ambayo ni sana kama gramu 100. Pia kama una mashine unaweza kutumia mkono kusaga blend yako na mchanganyiko wa sukari hadi ilainike. Baada hapo ukiona imelainika, unachukua ngano yako unaweka kidogo kidogo ngano, unakoroga. Unaweka kidogo kidogo tena unakoroga tena. Ila kama hauna sukari nyeupe vile unaweza kutumia sukari yote ile kwa nayo, sio lazima kutumia sukari nyeupe. Hapo nilikuwa nachanganya, unga ulikuwa bado utoshi, nikawa naongeza hadi nikamaliza wote gramu 400, nikaanza kuchanganya na mikono. Unachanganya hadi unahakikisha kwenye mkono wako ngano haishiki mkononi. Ukimaliza unaweka pembeni, unachukua uma wako ambao itakusaidia katika kutenganisha shape yako ya cookies. Utachukua mchanganyiko wako kidogo, utazungusha mkononi, alafu utachukua uma wako, utakuwa una make shape hadi ngano yako iwe imeisha. Ukitaka unaweza kutumia vifaa, ila mimi sikutumia vifaa. Ndio itachukua muda mwingi. Hiyo chini ka baking paper. Kama unaweza kupaka blue band ukaweka na unga ili cookies zako zisinatie kwenye baking tray yako. Baada hapo mimi nikachukua uma naweka alama zangu. Ukimaliza una bake kwa moto wa 160 kwa dakika 30, ambao unafanya kwenye preheated oven. Hizo ndo cookies zangu zilikuwa tayari, nimeshazitoa, nikaziacha zipoe, nikaiachia nafasi. Baada hapo kama cookies zako zimepoa, unatafuta kicontainer chako kilichokuwa kikavu ambao kinafunika, unaweka cookies zako ili zisilainike. Kama umependa hii video, please subscribe, like na share na wengine ili watu wengi waweze kufaidika. Thank you for watching.